Unajua Watanzania wanasema mchezo usiuchezee wewe, yani kabisa. Yeah, na leo unajua kwenye show bab kubwa, show ya mahasla, lakini hatupeani wheelbarrow. Tunataka kuongea na CEO mmoja wa Sample Entertainment. Mwenye, you know, he deals with things that involve mchezo. Naongelea PlayStation, na leo tuko Market Plaza, tunataka kwenda kuongea na kijana mmoja kwa jina la Fendo. Tujue alianza aje hustle yake, imemsaidia aje, na mpaka mahali amefika, ni wapi anataka kufika baada ya hapa. Nifuate tushie. So today we are at Sample Entertainment, located at Market Plaza, stall 322. Tunataka kupiga story na the CEO Sample Entertainment, atuambie vile alianza hii hustle, mali imemsaidia na mali amefika na mali anataka kuenda. So let's talk to him, Sendora Taabu. Are those your actual names, uncle? Yeah, I'm Sendora Taabu. Sendora Taabu ndio jina lako official. My ID names are Sendora Taabu. Sisi unajua tunakujuanga kama Sendo. Yeah, Sendo is okay because most of the people inakuwa gumu kusema Sendora Taabu. Yeah. Oh, so Sendo ndio. So now Sendo is the short form of Sendora. Okay. Sendo, yeah. So who is Sendo? Sendora Taabu is a 25-year-old guy. Mm-hmm. Ni hustler tu. It's out. Ukianza hii hustle ya Sample Entertainment, I believe you started from somewhere, kwa sababu I think for some of you maybe you might not know, but I saw the Sample movie shop before it became entertainment. Ulianza kutoka Sample movie shop? Hey, nilianza kutoka Sample movie shop, which was a very small tiny shop, which probably yenye memea. Give birth to Sample Entertainment. Sample Entertainment. But niko sure, is this your actual profession? Like, is business what you studied at school? I love business, but sikusomea business. Yeah. I'm a teacher by profession. A teacher by profession? Yeah, yeah. Hey, so you're a teacher by profession? Yes. So how did this entrepreneurial side come about? No, I began a business back, it was around 2016, mm-hmm. after university. Mm-hmm. Pale pale unajua Kenya kazi ikujangi ngumu, ukitafuta probably ni bahati. So nao sikutaka kupatiwa wheelbarrow. Nikaanza hustle yangu pole pole, now from Sample movie shop to meza Sample Entertainment. I here now. It's been a year for, yeah, Sample Entertainment. Sample Entertainment probably iko here. Ilianza last year. But Sample movie shop, which was the first business I began, ilianza 2016. So how did you settle for the movie shop business? Because I'm sure you had many other options, but you decided to settle here kupatia wasema movie nini? Yeah, by the way, my first business hike was Sample movie shop. Ah. I was into cosmetics and bit of the urembo. Eh. Nilikuwa napenda urembo. Now and then, probably after featuring, I was so much into movies. Mm-hmm. Now that is when I tried something else. Oh. Now that probably I love movies than the beauty stuff. The beauty stuff. Yeah, I concentrated more on the movie shop. Nyemeza, Sample Entertainment. Yeah. So how did you start the movie shop? Like the transition from uko kwa cosmetics, alafu ndio ukaamua sasa movie, filamu ndio wewe sasa. So mimi nilikuwa napenda filamu. Nimetaja. I really love movies. So when I compared my passion, probably whatever I love, for cosmetics, mostly nilikuwa tu nakaa, naulizo uko na hii, uko na nywele flani, uko na nini, mafuta flani. But for movie shop, you engage yourself. Customer atakuja kuuliza hii movie inakaa, so you have to watch it. Lazima uko na ile knowledge, movie inakaa hivi na hivi na hivi. Then when you look at the customers, probably unajua huyu anapenda hii movie, huyu anapenda hii movie. So kwa movie lazima you do your own investigation, lazima we mwenyewe ufanye research, ujue client wako anataka nini, client wako anataka nini, because siwezi kupatia movie yenye napatia demu yangu, ama siwezi kupatia movie yenye napatia mtoto. Yeah. Oh, so so the birth of Sample movie shop came from your interest or rather love for movies. Yeah. Alafu sasa, how did you get the capital? Ama did the capital come from? Kwa sababu tunajua to start any business, any whichever business, lazima ukuwe na at least pesa fulani hivi ya kuanzisha biashara. Oh yeah. Nikianza Sample movie shop, now before Sample Entertainment, nilikuwa na around 30,000. It was not much money, and then nikaanza na vitu ndogo. Ulianza na nini? Nilianza tu na nilikuwa na TFT moja, machine moja, and then hard disk. Nikianza hard disk nilikuwa na 500 GB.
mbili. And then I probably had a nice friend. There's a guy called Edwin. So you come on and do it. He's a nice guy. Pale Uru Plaza. He's a nice friend. Okay. He's the one who mentored me probably. Mm. I can school my into a lot. Yeah, into a lot I have right now. Okay. Yeah. So professionally you are a teacher, and I'm sure starting off a sample movie shop, bado you are still practicing, ama you are still a teacher. Because no. Sample no? In movie shop now before sample in arrangement, siko mwalimu. Oh, okay, bado uko employee. Yeah, I was not practicing. Nilikuwa tu hustler. Oh, okay. Yeah. So Sample Movie Shop gave birth to Sample Entertainment. Yeah. Can you tell us this transition to a Sample Movie Shop? Ilikuwa yani, what was the process mpaka yani some of the challenges and the process and it took you au kafika kwa Sample Entertainment? So na sisi kuja ku transition from Sample Movie Shop to Sample Entertainment. Mm-hmm. Most of our clients walikuwa wanataka mali wanaweza kuja wacheze PlayStation, mali wanaweza kuja watulie bila kusumbuliwa and stuff. So as much as that walikuwa tunapatia movie, hawakuwa that comfortable. So we found that most of the clients, mtu atakuja chukue movie, aenda atembee and then akuje, probably atape ana make request yake, anaenda atembee and then akujie movie. So we thought of a way ya kufanya, so our the clients wakuwe wanakaa na sisi, hadi probably movie yao iko ready and stuff. So now that is when we brought out Sample Movie Shop. So mtu akona mtoto atakuja na mtoto wake akichukua movie, mtoto anacheza game yake. Mtu anaweza kuja anaweka order yake ya movie, akingoja movie kiingia anaendelea kucheza game. So ilianza tu hivyo. So tunaweza sema ni watu walifanya ukamua. Yeah. Now the clients. Ndio watu the clients. Wewe mwenyewe unachezanga PlayStation? Mimi nachezanga. Ah, uongo. Kidogo kidogo kucheza. But I'm not a FIFA guy. So probably hautawahi nipata tu kucheza FIFA. Okay, so the transition now you have Sample Entertainment. Yes. Sample Entertainment, what does Sample Entertainment like iko na nini na nini na nini for someone who doesn't know back at home? So Sample Entertainment right now, to the grow that much, tuko na movie shop, tuko na PlayStation, and then kuna accessories za PlayStation, za movies, za computer, ukitaka tunasaidia. So from what umekuwa ukiniambia naelewa ukiwa Sample Movie Shop, yeah. Maybe you had at most ulikuwa na maybe computer, the banner, I don't know how it is called, alafu na maybe screen. Yeah. But now you have like 5, 6, 7 screens, uko na PlayStation, baka PlayStation 5. Yeah. So the money that you use to come up with Sample Entertainment, is it the same money yenye ilitoka kwa Sample Movie Shop ama you had to? Yeah, so Sample Entertainment, probably whatever we have added on to Sample Entertainment in Sample Movie Shop, mm-hmm. ili grow and then tukaongeza tuna the PlayStation. Yeah. Yeah, it is just Sample, bado ni Sample to Movie Shop. Ni ile tu imeongeza a few features ambayo maana tukaleta jina Entertainment because it was not about the movies pekee. Ah, so I was just asking about the capital. The capital. So mostly pesa yenye nimejenga nayo. Mire the interest ndio natengeneza ndio bado narudisha. Mimi sijaanza kula pesa ya Sample la Entertainment. So how do you balance your professional life na business life? So professional life as from Monday to Friday niko shule. And then as from now that is Mr. Sendora. So Mr. Sendora from Monday to Friday. Uh-huh. And then probably mostly I'm free on Saturdays. Uh-huh. That is when utapata Mr. Sendora. Uh-huh. I'm transforming to Sendo. And then on Sunday partly utanipata niko Sample Entertainment. So on Sunday partly I'm Mr. Sendora and I'm Sendo. Yeah. Hakuna student wako maybe ashaikuja hapa kucheza PlayStation or maybe to ask for a movie? Wengi wanaogopa. They are like nenaje kwa teacher. So wengi yeah. So do they know that you have this other business? Maybe I'm just asking. Wanajua? I'm not sure because I've never met them. Hata wakijua hawezi sema. They'll be running away. So that is how you balance, like do you have people that you've employed when you wanna run biashara when you're at school? Yeah, I have 3 brothers. Uh-huh. So brothers of biashara. Brothers, no, not actual brothers. Yeah, they are not blood brothers, but they are brothers because most of my customers know them as my brothers. Mm-hmm. Yeah, they are the ones probably who run the business. Mm-hmm. Yeah. Who unawakazia, maybe they've not met the daily target or something. No, that is why I call them brothers. Hata kwanza wao ndio wanaweza nikazia leo hujafanya hii ama hujakuja kwa duka for long. Yeah. So how long
can you unaweza kaa like ni, how long can it take you like kuja kwa duka, like unaweza kaa for how long kama ujaingia kwa duka? Maximum of 1 week. Maximum of 1 week. Yeah, now that is including Saturday Sunday. Yeah, now acha they do everything, so now that is why I call them brother. Oh, so they've been running everything smoothly. Yeah, they run everything smoothly. So you can comfortably say your relationship with the, your employees ni... Yeah, from my side I can say it's positive. Lakini wajua vitu zingine lazima hata wewe wenyewe wakwambie iko hivi na hivi. So Sendora or Mr. Sendora, yes, as a business owner, what are some of your top priorities? Right now, priority kwa kila mtu faini best. You have to make money. You have to make money. Uh-huh. And then probably career-wise, I want probably to make the students of way happy. You know, as much as my workstation niko happy and then these other parts I'm happy, there's no problem. Things I will feel the way, So, that's in terms of as a business owner. Now, when it comes to customers, what are the top priorities that you give to your customers, or rather the services you give to your customers that maybe make them prefer your shop to any other shop? Kwa sababu kuna watu pia wako na biashara kama hizi, but mimi naweza amua nikae niseme hapana, kama ni kucheza PlayStation tuende kwa Sense. Yeah, now hiyo maneno ya biashara ni mingi, yes, biashara ni mingi, but my customer is a brother, is a sister, is a friend. Now the moment mtu anakuwa customer yangu, we grow a bond. Now through that bond unapata we are friends, we share a lot. Apart from sisi kufanya biashara, kuna mali nitaenda nipate one of my customers aniambie hii kitu acha tuifanye ABC. So most of my customers are my friends, and then most of my customers tuko na there's a bond. Hata kienda anaweza mwalao anaweza enda elsewhere, but at the end of the day atakuja niambie wewe ndo ndugu yangu, atakuja same sample entertainment is my home. Yeah, so you have that sort of cordial relationship with your customers. Yeah, the clients, you know, they usually say the client is always right. Eh, hata kikutukana unakubali tu and then life continues. Kuna client ashaye kutukana? Probably ukikosea client atakuja amefume and then you'll look for a way of sorting that out. Yeah. So far so good. Sample Entertainment is a year old as you mentioned. We are a year old. Probably we turned a year last week. So for Sample Entertainment, because we've talked about Sample movies, for Sample Entertainment up until now, what are some of the challenges that you've had to endure through this period of 1 year? Oh, dynamics of business. Dynamics of business. Sasa kama tuseme vile PS5 imekuja, wajua hautabaki kwa PS4. Yeah. Now that we have PlayStation 5. So you must, lazima ungangane utransition na, so lazima ungangane uchukue PlayStation 5, which si ati ni rahisi kupata. Yeah. So how do you handle situations zenye kama maybe biashara like the whole week, because we all know how January can get at times, watu hawana pesa nini. Yeah. So tuseme biashara ijakuwa fiti, it's frustrating, and maybe do you ever blame your employees, ama how do you handle such situations? No, whatever that makes me move, keep going, is that after from where we began, before now we're here, najua tulianzia mbali. Now that tulianzia mbali, ilibidi tung'ang'ane. So mali nilianzia, right now I cannot say that hata customer, hata kama hakuna kazi, probably ati hakuna biashara. Tulianzia chini. Right now hata kama biashara imerudi chini, you have to understand. You see kitu ya kila siku. Oh. Yeah. Okay, so any part in short that you might have, like maybe someone out there maybe looks up to you, because I know there are a lot of people who know you in this county. Maybe kuna mtu anaweza taka kuanzisha biashara kama hii. What can you tell them? Naweza kuambia karibu kwa biashara, but biashara si rahisi. You must be devoted. Si kitu rahisi. Biashara iko na ups and downs. Si ati ni kitu za kesho utaanza biashara ati and then you start reaping the interest. Mimi bado saa hii sijakula pesa ya Sample Entertainment. Bado inarudi hapo ndani. Bado, yani ile yenye unapata kutoka Sample Entertainment inarudi Sample Entertainment. Bado sijaanza kuikula, ati nikae chini naikula. There's some situations zenye nishaisikia before in this type of businesses. Yeah. Like maybe customer amekuja na flash disk yake, amekuja na hard disk, kama amekuja na simu, anataka kuwekewa movie alafu inapotea. And maybe you don't know how ilipotea aje. Yeah, how do you handle such situations? I encounter that more than once, karibu mara mbili. Sasa inabidi umeingia kwa mfuko wako.
To replace. To replace, yeah. But right now to install CCTV. Mm-hmm. At least mtu akiiba unajua na nini aliiba ama ilipotelea huko. Yeah. So it's easier tracking to that. Oh, alafu as we wind up the interview. Yes. There are some situations or some days when you know Kenya Power do what they do best. Wananua stima isinyeshewe. Maybe wanafanya wanataka kubadilisha wanacheza kama wao. Wanacheza kama wao. I'm very sure such situations huwa zinaku affect. Yeah, zimetoka. So what are the measures that you put in to make sure like hata mimi niamue okay leo hakuna stima kwa nyumba ama mali niko nataka kwenda kucheza PS. Kwa kitambo ndo tulikuwa tunaogopa stima kupotea, lakini right now we have worked. So kama hakuna stima, kama Kenya Power wameanua, kuja Sample Entertainment, kuna backup, ucheza PlayStation yako, ukingoja stima irudi, uchukue movie enda kwa watu. Yeah. Okay, asante sana mazee kukuja kwa show leo, Hustle na Ron. Sawa. Tunashukuru sana na nitakuwa nakuja kucheza PS. Mimi ukuja saa zingine once in a while. Yes. Nitakuja kukuja na watu. Nikuja na karibisha. Yes. So people, that has been Hustle na Ron. Tumekuwa tukiongea na Sendo leo, the CEO Sample Entertainment, located at Market Plaza, shop 322. Unaweza kuja mdi nice, alafu unajua ucheze game, ufanye vitu moja mbili. Till the next episode, see you then.